kila mmoja katika katika Waislamu anatakiwa ajiandae kwa siku yake ya safari ambapo haijui ni lini, haijui ni wakati gani, siku ya mauti. Kila Muislamu na kila mtu anajua kwamba kuna siku yake ya safari na yeye atabebwa katika jeneza ende akazikwe. Kwa kujiandaa kwa siku ya safari ni kujiandaa kwa amali njema. Kujiandaa kwa amali njema ndio kujiandaa kwa siku ya safari. Sababu kila mtu ataonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kila mtu ataonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut yaqulu ahadu ash-shu'ara kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Kullu ibn untha, kila mtoto aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata kama umri wake ni mrefu, yawman, siku moja tu atabebwa katika jeneza. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu.